Habari zenu wa Kenya. Salama, salama. Leo sisi kama wanabunge wa Jacaranda, we have yet again come to perform our national duty of oversight. We had performed our national duty earlier on last year in August, wakati tulienda tukafanya uchaguzi. That was a national duty of putting in place a government to rule. Kwa saa hii, now we want to put the government on check to offer exactly what the government promised. Tunataka kusema hivi. Mahali Kenya iko saa hii tunataka ukweli. Saa hii Kenya itaki uongozi wa uongo. Kwa sababu uongozi wa uongo ndio inaharibia uchumi na inaelekeza vijana pabaya. Kitu ya kwanza, nataka kuongea kuhusu the devolution conference ambayo imekuwa ikiendelea. Hii mwaka vijana wamesikia vibaya sana. Kule wasingishu, Governor Jonathan B. wakiungana na Mandago, wameibia vijana wakidanganya ati wanapeleka Finland na Amerika. Na nimefurahi sana na vijana wa Usingishu, kile mmefanya leo. Wezi wawili wamekuja wamevaa koti kubwa. Gachagua na Mandago wamekuja wanataka kuongea. Mmefanya vizuri kutandika wanyama. Mmefanya vizuri kutandika vampire. Mmefanya vizuri kutandika shetani, kwa sababu Gachagua na Mandago wote ni mashetani, kwa sababu wananyonya damu ya wengine. Pili, mwanzo Gachagua alianza kusema ati mniwaachie Raila nitadili na yeye once for all. Saa hii amepata Raila kinyasa, si kinyasa ya Raila Gachagua hawezi pima. Kiatu ya Raila Gachagua hawezi pima. Kofia ya Raila Gachagua hawezi pima. Sasa saa hii ameteremka chini. Ameanza kuvuruga governor wa Nairobi. Mimi nataka kukupea notice Mr. Gachagua. Wacha kutuma ma MCA wale umenunua chip kuvuruga Sakaja. Kwa sababu sisi watu Azimio hatuna shida na Sakaja. Sakaja ametuchukulia watu wetu Azimio na amewapea kazi. Sakaja alianza program ya kulisha watoto wetu shuleni. Sakaja amefanya mambo mengi, ameleta mpaka mswada mpya. Let's make Nairobi work. Nairobi yenye haina corruption. Hata wale mapolisi walikuwa wanashika magari town, Sakaja aliwaambia wasimame kwanza, wawache kwanza. Ndio maana nataka kusema, sisi kama watu Azimio, baba Raila Amolo Odinga hana shida na Sakaja. Na sisi pia hatuna shida na Sakaja. Sasa kwa hivyo kama Gachagua uko na shida na Sakaja, ni kama uko na shida na sisi. Na hatuwezi kubali hiyo. Jambo ya mwisho, ndio nipokeze wenzangu pia waongee. Judiciary ya Kenya imekuwa mahali sasa ndio uhalifu inatendeka. Sasa hii ukipeleka maneno kwa court, utapata ile kitu inaendelea ni kupokezana mapesa na kesi yako inatupiliwa mbali. Tunataka kusema hivi, Koome. Koome, wewe ni Chief Justice. Give us justice. Tunataka you give us justice because we put you there on our, at our expenses. Tunakulipa. Sisi ndio tunakupea pesa ya kurun judiciary. Uhakikishe tukileta kesi kotini inazikizwa na kuamuliwa na kutumia wisdom, sio kuamuliwa kando kando na ile mapendeleo. Ni hayo tu kwa sasa. Ningependa wenzangu pia wazungumze.